MPE, more talent, more quality. Nilijaribu kila njia, lakini ilishindikana. Na huyu mtoto je, umempataje? Umeniumiza sana Mgaya. Pole sana Kashindi. Lakini kuna kitu kimoja kinaniumiza sana kichwa. Kwa nini nimekukuta na usichana wako? Ndio maana uko hapa. Mungu hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo, ulishindwa kwenda kwa wazazi kuwaambia kilichokusibu mpaka ukaangukia katika tatizo kubwa kama hili. Baba, pamoja na mama, mimi nimekuja hapa na tatizo. Na tatizo langu hakuna anayeweza kulitatua zaidi ya nyinyi. Hilo tatizo linakuhusu wewe au mume wako? Hasasa linamhusu mume wangu. Wewe mpumbavu sana wewe. Nilikwambiaje mimi wewe? Nilikwambia matatizo ya mume wako peleka ukweni kwako. Na mumeo atakuja hapa kutetea sisi matatizo yako kwa wewe. Sio, umeelewa vizuri?
Lakini mme wangu, kama ulimwambia na hakwenda, hilo itakuwa ni tatizo kubwa. Tungemsikiliza mtoto. Alafu na wewe usiete ujinga wako bwana. Usiingize upumbavu humo bwana. Kuzo kwalibu katika ndoa ya watu. Nimeshamwambia matatizo yake apeleke ukweni kwake, sio hapa. Sawa. Na lingine la mwisho. Kesho nataka nisimuone hapa. Sijui tumeelewana vizuri. Nilishindwa kwenda kwa wakwe zangu kwa sababu nilikuwa tayari na mtoto na sio damu yao. Kweli inibidi nirudi kwangu. Lakini kiukweli hili swali linanitesa sana. Sijui nifanye nini. Pole sana shuke yangu. Unamtia ni mzito sana. Nipe muda. Nitakushauri kitu gani cha kufanya. Sawa. Usijali rafiki yangu. Cha nyumbani